to come in large numbers on 9th of August to vote for their preferred candidates. DP Party Chairman Lenny Kivuti, who is currently eyeing the Embu gubernatorial seat, held a series of meetings across Embu County, appealing to the residents to choose leaders who understand their problems and who have a development track record. Kuna mtu atakuja awambie lete kura nimekupatia ngiri moja. Ngiri yeye mwenyewe kare miaka 5. Lazima tuongee sera. Sera zile zitatupeleka mbele. Maundu mara mage tutwaridia mbele. Lakini tujue nene Kivuti roho yake iko hapa. As the election day approaches, Azimio Lomoja